niko na strategic plan. Eh, 2032 mine taomba kiti ya rais. So niko na 10 years hapa ya kuprepare. Unajua lazima wakue na plan. Na usisumbue Mungu na maombi yenye haina direction. Bana omba omba tu ovyo ovyo, omba direct, sema Mungu nisaidie. Mimi sahi nimeambia Mungu nisaidie 2032 nikuwe rais. Period. Sasa nyinyi endeleseni hiyo sala kabisa hapo. Changieni. Na Mungu ana muda mrefu ya kuombea hiyo swala ama namna gani? Si mwaka 10. Si Mungu atajibu. Basi mimi sina shida. Mimi nawashukuru, tumefanya kazi na nyinyi vizuri, tutaendelea kufanya na nyinyi vizuri mpaka tukamilishe mula wetu. Basi wale wengine wanakuja, kasaneni. Kasaneni, tunawatakia baraka ya Mwenyezi Mungu, uamuzi ni hawa raia. Ya muhimu, tudumisha amani. Mandago anasema, anataka kitu. Tunaombea wewe bwana Mandago, upate hiyo kitu. I'm your fan. I'm not kama mzee is allowed to have a fan. To alafu uendelee kuchunga chunga area hii pamoja na mimi. Unapokuja kufanya kuchakua viongozi. Unapokuwa viongozi. Ile ambayo